Hello my country people, it's your nigga with the big soups. Na today niko na new trick za kuona kifika wenyewe. Najua kunipa token ni shida. Na najua token yako pia haujanipa inapiga kelele kwa nyumba yako moja nifunge bia. So I was saying, wako ndio kwa na TV kadogo unajificha hata uwezi ona picha kwa TV yako. TV yako unaona tu wamlambe, wamnyonye na mtu hapa mbele. Ya nini? Let me show you how to watch a TV kwa jirani. Na kama nimeboeka hivi mtaa, nikasema lazima nikote boys wangu. Lazima ni unajua huko mtaa sister timu yangu amekuja hivi tunapika machapo machapo. Ah, unajua sasa hivi lazima uavoid mama this time round. Niko na nitoke huko nje chapu, hiyo kuingia kwa mapua hivi hiyo harufu ukipikia kukika karibu na harufu kuingia kwa mapua hivi unashiba haraka. So unajua craft huko wapi itaitama. Ah, usinike drum. Point yangu ni kukakaa na wamadhesi zingine kwa kipoa. Ni alafu unajua huko home pia tokens za pekelele. Nikasema acha nikujie, sio jinsi ndenyu ni ya wale wase. Jaribu. Tokens zenyu unanipaga 200 kwa na tu watu wa 50 bob sisi. Tulia tena kwa kukaa pamoja. Kuliko na watch. Kuliko na watch kwa kitu fulani. Bunda. Kuliko na watch animation. Hiyo mzingano ni yako. Kitu kisha na hii. I'm so mumoka. Unajua kitu kipi yako? Mimi hivi nafaa kuchoa na society mzima. Ah, buda. Umeona money is for? You latest. Ah, usijali niko nayo hapa kwa flash mtu wangu. Niko nayo hapa mimi nakwambia nikisema I got you, I mean it like I got you. Sasa come to us basi. Ungesema watu ndio nichukue remote ni control hizi vitu. Kishie. Money is. Energy Radio.